ikitokea mtu kama mimi nakwambia hapa mchukua wachezaji sajili kutoka Simba watano unaweza kumchukua nani umweke Yanga? Yanga namchukua Boko, nachukua Kagere wale wawili, namchukua ule Zambia ule Chama namchukua Chama, njoo basi wale watatu tu, tano iko mingi. Kwa wengine wale ni wa kawaida sana, wengine ni wazuri. Mesuwezi tuwa wote, mena tuwa tuwa tatu. Sawa. Sisi ni soka, burudani inaendelea.